Waktu dulu yang mulia wajahnya. Sasa, rais wetu akiwa Ikulu, sasa pia yeye tunasaka tumsalimu. Wapi duru ya William Samoei Ruto. Asante sana wana Thika, asante sana wana Mlima. Today is the day. Bwana Yesu asifiwe. Mwigai wa Njoroge, tunakutambua. Asante sana for bringing us together. At the Ainio de Akerema Nuwasi. Kutoka idadie ya Ainio de Akerema. Bwana Yesu asifiwe. Mudenya toyo. Mwega toyo. Gaine mwega. Gaine mwega. Your Excellency, karibu sana. We love you. Jaba ito ya rorele, ili atuwe muno, karibu sana Thika. Asante sana viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tutakuliga nilo hata waziri wetu Moses Kuria hapa na sisi siku ya leo. Na gavana wetu kimani wa matani hapa na sisi. Pia yeye ako na sisi. Nadhuri yetu wote, adhuri ya Gikuyu nidramo wote onaome haha. Eti huo? Kiabu ya wea represented on a senator wa nyo na keku. Kau kaya ule weta wa eka? Kau, ona kena ake haa mudenya wa umudhi. Tutia na mahinda to nitureda kuigua, nitureda kuigua dasi. Mudenya wa umudhi to kile kiloso na dasi siyote. To do ayat adu'a. Uratero ne pastor ito, bishop ito JJ. Turadime to aramaina nasia kai, ona amaina nasia mudhi umudho. Mwana kia oso. Nasio le noje, nato nasi kenari ya go? Kwa hivyo kwa wakati huu, mimi nataka kumkaribisha hapa kwetu Thika mjini. Msikie Mungu nyumbani. Sisi tunapenda wageni, karibuni tena sana. Na hata tukimaliza, umekaribishwa kukaa na sisi. Tao neno ito yane kaneje ya, na nito tuwende tia geni. It is an industrious town, na nito kura tuwende tia geni. Kwa wakati huu, ndio tumalizie haraka haraka. MCO the Africa. Asi yo kete kwa introduce. In my introduce, wale wajakuwa introduce ni wale wa hapa Thika mjini kwa sababu tulienda nao pale kumraki deputy president. Wakimalizika, wakimaliza kusema jambo, ni jambo. Ni jambo tu, ni jambo. Ni jambo kwa sababu hakuna wakati. Salams, mimi naitwa so and so, na anawamini ile kuna. Haya, haraka sana. Hamjambo nyote, uwa naito Jack Ma, umetoka katua Nyanga, na Mungu karibu. Your Excellency, na viongozi na wagavana, Mungu karibu sana Thika. God bless you. Gachagua ye? Gachagua. Ruto ye? Ruto wa. Amatangi ye? Amatangi ya. Ames ye? Amesa. Karongo ye? Naitwa Joakim Njama, mimi ni MCA wa Guliba. Asanteni sana. Speaker wetu, speaker karibu. Haya, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Gachagua, Gavana wetu, Mheshimiwa wetu, Waziri, na wageni wote, watu wote. Amjambo! Amjambo tena! Kwa majina, naitwa Jio John, mimi ni Deputy Speaker wa Kiambu County. Na tunafurahi sana kwa kwa Your Excellency kwa kutuangalia tena. Asante sana. Asante sana. Sasa patia speaker. Asante sana, asante sana waheshimiwa. Ningetaka mkuu waheshimiwa alikuwa hapa, waheshimiwa wote wa bunge wa MCA wa Kiambu tusimame mahali tupo ndio tukaanza kutambulika. Your Excellency the Deputy President, hao ndio my MCAs kutoka Kiambu, tuwapigie makofi. Asante sana. Naona unazungumza na majority leader wa kwa bunge letu, na kwa sababu sitaki niongee maneno mingi. Deputy President, tulikuwa na wewe pale kwako nyumbani. Na tukasema ya kwamba sisi tutapigana na bombe katika hii central region yetu. Na Deputy President, go ahead and go to the
Dika,
Samuela, Mutumia Chaba, Murata Wakwa, Pia Kameike, since 2004. She's a very strong woman, Momoni Tere. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Mudenya Oye Mudenya Wawetea, Netodo Wa Kijana Yetu, Moigai Wajoroge. Moigai Niyomboroga Mete Naidwe, Hegelea Adumona Wata Turanuka, Ako Naidwe Tue Namarashi, Akeroga Mahamwe Naidwe, and thank you very much, Niyoto Wakoroga Ma, Na Moigai Wajoroge. Nekuonania, wene nita gerera, wene mako nita gerera. Wene inyone mo nita gerera, modo ya waroga manaidwe. Na Moigai, otine kendo kiega, tamo korowe consistent. Consistency yaku, neyo ya tomo, mwone yoyo, ole ya nere na mudamaki. Kanye kukuangalania, na neyo mwone konene. Chetago, fei, wairimo, wagetao, maituwa ya narwa, nana ya roma kajeta, mamimu wega, todo matiri oke, na matikoro. Asante sana, ya ndamu menye, ginyahaya kwa jubilii mokete mwona wito, next one, nesabira wajio, wasa. Haya, mamimu wega, ya na 20,000.